kwa sababu nilikuwa nakuja kuiba mahindi yangu na iko tanki hapa India wakati mimi wechoma akamwambia si mimi wekea mimi naweka kuchasa namna hii tanki kumbe mahindi ni yangu na kwendanga kufanya hivi kwa kisu na kutoa tu ukiona nafikiri iko mahindi kumbe hakuna kitu wakati namaliza na kwenda tanu wakati iko hata usichana kwanza hata hii ya mwingine ilikuwa TC ilikuwa iko marika ilikuwa naita hata iko shamba hapa Kaitani Magdalene sasa naingia ndani na yeye anajua tanzania aina nyingine nafanya mali ya parmena sio mali yako ya kuringia Bas bila mikiri watu naimba. Magdalena naimba. Yote. Wanaimba namna. Mali ya parmena sio mali yako ya kuringia. Hata tuiko sasa kikutana ndao. Yogeona mimi huko. Yeye naimba mpaka na salamiana. Hata nini kutut. Pasta kutut. Hata uliimba kwa kanisa na mimi nilikuwa hakuna kanisa siku hiyo. Ya chumumuzi na kwendanga kuipa. Alafu nasema natoa nyumbani. Kwa sababu unapewanga chumumuzi kuenda nyumbani. Hata kina huyu naita chemite. Ile kansola ya nini huko. Koror au garama. Siku hizi mimi nakutanga yeye na kuisha kwa mzee kabisa. Chemite. Yeye na agenda na rungu na mimi. Nimeandika moja naitwa Petero Wosit Turkana. Aya. Na ngine kuk Arab Chelagat. Na ngine Cheptalam ya Susait. Mungine ni Sekil. Lakini ulipeleka kupika katikati ya nasema, wacha mina kuenda Bible. Akatoka hiyo. Aya, likuwa iku Kikuyu. Naitwa Ndungu. Ya iko nini hii sita. Mkono yake iko hapa ngine.